Hello, tonight, Psalms 30. 30 verse 4. Tazama verse 4, part A. Tukayambaka shukrani. Sawa. Psalms 30 verse 4 inasema, mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani. Hii ni jambo moja ambayo Daudi alikuwa anapenda kufanya sana. Ukipitia Psalms, most of Psalms, anasema, sing praises to the Lord. I will go into the house of the Lord with praises. I will sing praises to the Lord. Kila wakati alikuwa anasifu. Na wakati tunakuja hapa, sisi tunaweza sema, si kama watu wanasifu Yesu huko nje, but tunaweza sema pengine Sunday. Ndio tunafanya nini? Tunasifu. But praising should be something yenye tunafanya 24/7. Ya kwamba tunakumbuka. Kwa hiyo part B hiyo, ya hiyo verse inasema kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Daudi alikuwa na praise kila wakati kwa sababu alikuwa 24/7 anakumbuka kila kitu ambacho Mungu amemfanyia. Ukisoma verse 2 for example, e Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Anakumbuka kila wakati. So kama kila wakati pia tutakuwa tuna meditate on everything that Mungu ametufanyia, ndio tutafika kiwango ya kujua kwamba hata in the present moment kila kitu yenye inafanyika ni Mungu anafanya. Na nafanye nimpe shukrani. Hatufai kwa tunangoja Sunday ama Saturday ama whenever, kila siku, kila dakika, kila sekunde inafai kwe thank you Jesus. Asante Yesu kwa hii, asante Yesu kwa hii. Hata kwa ile kitu ambacho watu wengine wanaweza ona ni kidogo. But wewe unajua hii, hata kama ni shilingi moja yenye umepata, unajua shilingi moja nimepata kwa sababu Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Mungu ndiye amekubali. Mungu ndiye amependa nimepata hii. Lakini sasa sisi ni hatukumbuki kitu ambacho Mungu amefanya, ndio kwa maana most of the time tuna spend in complaining instead of praising God. Yesu anatufanyanga vitu nzuri every single day. Kitu yenye anatakanga ni sifa na shukrani. Na tunaimbanga hapa, sifa na shukrani ni zako, lakini je, tunamaanisha? Do we actually practice the things that we sing? Mbarikiwa.